Kwanza nataka kuwashukuru wananchi wa kaunti hii ya Uasin Gishu kwa kufanya kazi tukiwa pamoja na kumchagua kiongozi ambaye alifanya kazi kwa miaka 4 hata hakumaliza mwaka 5. Akawekea sisi barabara, akawekea sisi biashara, tukawa na biashara mzuri kwa mahoteli, kwa town hii ikawa safi. Kwa kisiasa, mimi naomba wenzangu wenye wanakaa hapa kaunti ya Uasin Gishu, kila town, kila county, tafadhali hiyo maji muache kwanza. Nani hao wanapeana maji? Utaleta fita wewe nani? Sasa ukipea hao maji na wale wako huko nyuma watakunywa nini? Kaa chini. Kila county, sababu mimi ni mzaliwa wa hapa, ina wenyewe wenye wanakaa hapa. Ukija hapa kaunti hii ya Uasin Gishu ambaye watu wanataka kwenda mahali, naomba wenye wanakaa hapa tuende pamoja. Ukitaka share, utapewa share kulingana vile huko kaunti hii. Kwa hivyo naomba, sababu tunataka amani kaunti ya Uasin Gishu, wenye wanataka kukonganisha sisi kabila ambaye mimi naongea Kikuyu, na waomba sana wasije wakapotezwa na watu wawili. Wasije wakabebewa akili na watu wawili. Wana governor, wenye wanakaa hapa, wenye hawakupigia kura na wenye walikupigia kura, kuwa baba ya hawa wote. Na sisi tutarudi nyumbani, tufanye kesi yetu nyumbani, tuwe tukielekea pahali watu wa hapa wanataka kwenda. Kwa hayo machache, mimi nafurahi sana, bwana governor ni rafiki yangu, wajumbe wa hapa ni marafiki yangu, na tuko kwa pamoja na tutaendelea kufanya kazi pamoja. Tauni hii ni yetu, hakuna mahali tunaenda, lakini tuwe kitu kimoja. Asanteni sana na Mungu awabariki.